Wakazi kutoka eneo la mpaka lenye utata la Isiolo na Meru kando ya kambi kuu ya wanajeshi ya 78 Tank Battalion wamelalamika kuwa wanasumbuliwa na wanajeshi kutoka kambi hiyo ambao walidai kuwa wanania ya kunyakua mashamba yao. Tache Bonsa mkazi walisema kuwa mapema wiki hii wanajeshi hao walimzuia kuendeleza shughuli ya kuweka ua kwenye shamba lake na wakamfurusha wafanya kazi ambao walikuwa wanaendelea na kazi hiyo. Semi permanent sort of fence ya kudumu. Nyuma yangu wanajeshi wamekuja katika lori mbili wakiwa na uniform na Land Rover moja. Okay. Hata wengine yuko na bike. Yote yuko full yom, wako na mduki. Wamekuja wakasurutisha wafanye kazi yangu watoke hapa. Walijaribu kuresist lakini wakalazimisha kwa nguvu, wametolewa hapa. Mimi tunataka, hatuna maneno mengi, tunataka kutoka sasa, utapita hapa, hii shamba si lako. Hii shamba sio lako, hatutaki. Kwa nini uko na court order? Sisi ndio order. Sisi ndio serikali. Ndio tuna kuambia ndoka na kutoka hapa utapita hapa tena. Walikuja kubomoa hii yote. Sasa mara hii wamefunja yangu na majirani ambayo yote iko hapa mumeona. Wamefunja anything, poles yote na simama ile mumeona, walifunja yote. Aidha Tache alisema kuwa anahofia maisha yake sasa kutokana na kisa hicho, huku akiendelea kuhesabu hasara ya takriban milioni moja kutokana na tukio la ubomozi huo. I feel threatened. When kama umekutana na wanajeshi zaidi 40 wakiwa na mandugu wameweka block kwa shamba yako, najua ni kama sasa umetishwa hata kimaisha. Hiyo ni kimoja. Ya pili, wamesimamisha kasi yangu, wamelazimisha kutoa. Wanasumbuana na wakulima wetu pande hiyo. Pande hii tuko na ardhi yetu ambayo tunaishi. Hawataki kuona sisi hapo, na tayari wananchi community wamepatia ardhi ya kutosha 50 acres. Na unaona mpaka ni tofauti kabisa, yao iko na fence na yetu iko na fence. Kulingana na wazee hao wanaojaribu kung'ang'ania ardhi, na wao sio wanajeshi la Kenya bali ni watu binafsi wanaotumia jina la jeshi. Ndio sasa inatunyanyaza, na tunasikia rumors ya kwamba si mwanajeshi, isipokuwa tu wanatumia jina ya mwanajeshi ya Kenya, wanaribu jina ya mwanajeshi. Kuna watu binafsi retired senior officers, mmoja wao ambaye wako na shamba hata hapa karibu. Kuna manyumba ya mawe mukenda hapa